ulikuwa unafanyaje nayo? Sasa majini unaekanga kwa mkono. Nikuite? Niite, naweza taka kuitwa. Niite. Niko ready. Alafu unaiongelesha saa 9. Saa 9 ni masaa ya waganga na wachawi. Saa 9 za usiku. So unatoka nje. Na nimeanza kusikia kwa kitu kana nyuma hapa. Kuita mimi. Wairimo. Na kuita Waruinge. Hebu niite sasa. Fanya nini? Niye Wairimo. Na kuita Waruinge. Before you eat, I eat. Before you take your breakfast, before you sleep, you make sure I've slept. I want to be your manager. I want to control your wallet. You see me as a flower in your life. I send you to go and get him for me. And within... You send you what? I send you to go and get him for me. You send him a genie. Unamtuma. Sasa unanituma kwa radio. Iende in search. Ndio mnasema locate me. Locate me. Locate me. Sasa ukimuita anakuja. Yeah, 3 hours azizisha. Unakuja, unanipigia na kukwambia ukuje. Ukikuja unapata nimelalisha nyama kwa fridge. Ama ni kwa oven. Wanajua kwenye nasema. Wajijazie. Sasa tulikuwa tunatumia kamaini. Unajua kamaini kana kuanga ka soft. Maini. Ndio kanaiva haraka. Kakiiva. So kuna dawa yenye unafaa uchanganishe. Hiyo ya mganga. Kuna dawa ya mganga, alafu sasa kuna hiyo maini na unaambiwa unyoe makwapa. Makwapa ni gani? Huku. Unyoe huko. Na huko kwingine. Alafu hiyo nini nywele unachoma. Ukichoma, unajua ukichoma nywele ukifanya hivi na natokanga unachanganisha na hiyo nyama na hiyo dawa. Yakata ya raba seterere. Na nigo dale ke maramari. Gai, toko ni dale ile. Naweza kuwa nimekula hiki kitu. Obvious, hakuna mwanaume hajakula. Na mimi ni kweli. Kuna siku nilikuwa natokaga hapa saa 7 usiku nakimbia mpaka Nakuru. Naendesha gari mpaka Nakuru. Afadhali nichukue kahaya. Nilipe 10,000 nifike Nakuru. Na nikifika Nakuru naambia umekuwa wapi? Naanza kumubebeleza na pesa nikimwambia shika tu. Ananiambia hii ni pesa kidogo sana, mimi nataka pesa ya kutosha kufanya kazi yako. Muuliza girima kana merene iko igana. Asha, okera igana. My dear kedenge refe giga kugerire. Sindivyo anafanya kazi. Alafu kwa hivyo mimi nishakula. Kemani. Toi hamwe. Onawe? Karago, mutumia dali kwa muda. Ni ulete. So inaweza kuwa hata si nyama. So ndio maana nimesema kila mwanaume kuna possibility amekula. Unaweza kuwa umekula ikiwa kwa mayai. Hizo dawa unatumianga kwa mayai na si ya kuboil, ni ya kukaanga. Na chai, masala ama tangawizi. So Steve tangawizi umekula. Tangawizi. Hata wewe tangawizi umekunywa. Mama asiki. Wewe matagawizi niweke tena tangawizi katuma tupe karugiro na mama. Wana hauja. Sasa ukifanya hivyo, what was your benefit? Si anakupea chenye unataka. Anything. Yeah. But now tell me. Kulingana na venye nimekusikia vizuri. Mababa wengi umetembea na wao. Where did you take the money you get from them? Sasa ni lifestyle. Kuna lifestyle.